ndugu zangu waislamu wa Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumzia lugha ya Kiswahili dunia kote. Hotuba yetu ya leo ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri na mimi ni Profesa Emal Asar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivo cha lugha na ufasiri, sehemu ya lugha za Kiafrika. Hotuba yetu ya leo kwa anwani ya matunda ya imani, thamarat al-iman. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu kitukufu: ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم. حقيقه walioamini na wakatenda mema mola wao mlezi atawaongoa kwa sababu ya imani yao, itakuwa inapita mito kati yao katika mabustani yenye neema. Nani anashuhudia kwamba hakuna mungu mwingine yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake. Nani anashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, hakika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake ni kujalia kile tendo jema analolifanya nje kuwa na faida yake nzuri. Na katika matendo bora yenye kumnufaisha mtu au jamii ni kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amebainisha ukweli wa imani ambayo inatakiwa iwepo katika moyo wa muumini. Na hilo lilitokea pale Jibril alaihi salam alipomuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu imani, akasema mtume, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na kuamini kadari khiri na shari yake. Akasema Jibril alayhi salam, umesema kweli. Kwa hiyo imani siyo maneno matupo yatamkwayo kwa ulimi, bali ni itikadi ndani ya moyo wa mja, na kukiri kwa ulimi na kutenda kwa viungo vya mwili mzima ya mwanadamu. Kwa hiyo imani ya kweli ni ile iliyotulizana moyoni na inasadikiwa na vitendo kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu na kujiepusha na makatazo yake. Na Imamu Al-Hasan Al-Basri mola amrehemu alipoulizwa, je, wewe ni muumini? Akasema imani iko ya aina mbili. Kama wewe unaniulizia kumuamini Mwenyezi Mungu mtukufu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na pepo na kufufuliwa na kuhisabiwa, mimi ninaamini hivyo. Na ikiwa unaniuliza kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, innamal mu'minuna allazina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. حقيقة وأمين نوالي أمبا ونابو تاجوا منذ مونغو نيوزاو هجا خوفو نا ونابو سميوا آيازاك هو زيديشا إيماني نا وكم تجميا مولا وآم ليزي هاو أمبا ونشيك سالة نا ونطوك توا كتيكا يالي تنايو ورزوكو. Hao kweli ndio waumini wa wana vyeo na maghfira na riziki bora na mola wao mlezi. Ukiniuliza juu ya jambo hilo, basi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, sijui kama mimi ni miongoni mwao au hapana. Kwa hiyo imani ya kweli ni ile iliyojaa moyoni na kuulizana humo na athari yake yenye nguvu ikaonekana moyoni na akilini, na kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii nzima. Na miongoni mwa matunda yake ni kwamba imani hurisisha tabia njema, kwani imani na amana viko pamoja na havitingani. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, asiyekuwa na imani haaminiki na hana dini mtu aliyetekeleza ahadi zake. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, waman yu'minu billahi yahdi qalba, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu huongoa moyo wake. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, linashangaza jambo la muumini
Hakika jambulea ke loti ni kheri tupu, na hayo hivyo kwa mtu yeyote isipokuwa kwa muumini, anapofikwa na jambula kufurahisha kushukuru, na anapofikwa na jambula kuchukiza, huvumilia ikawa kufanya hivyo ni kheri kwake. Na miongoni mwake, hakika imani humlinda mwenye inayo kutokana na kufanya mambo yanayoangamiza. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, zinifu hazini wakati anazini hali ya kuwa muumini, na wala haniwe pombe wakati anakunwa pombe hali ya kuwa muumini, na wala haipi wakati anaipi hali ya kuwa muumini, na wala hangani kitu cha kunyang'aniwa. Watu wakamnyanyulia macho kwa kitu hicho hicho wakati anakipora hali ya kuwa yeye ni muumini. Vile vile muumini wa kweli huipusha nafsi yake na kila kitu kinachowauzi watu kihisia, kama vile kuwafanyia masihara au kuwatania na kuwazania vipaya. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhun ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون. اين من يؤميني ونؤميني وسوى زراو ونومي ونزاو ولا ونواك وسوى زراو ونواك ونزاو هيندها وكا وبورا كلكواو ولا مسيفونجيان هشيما ولا مسيتان كوا مجينا يكجيلي. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kuisha amini, na wasio tupu hawa ndio wenye kuzulumu. Na anasema pia Mwenyezi Mungu, ya ayuha allazina amanu ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'd adh-dhann ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na zana nyingi, kwani baadhi ya zana ni zambi. Wala msipelelezane wala msinginiane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo katika nyinyi anayependa kuila nyama ya nduguye aliyekufa? Mnalichukia hilo, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba, mwenye kurehemu. Kwa hivyo imani ya kweli hurisisha amani ya moyo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi'anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin. Kwa nini mliposikia habari hii wanaume waumini na wanawake waumini hawakuwazania wenzao mema na kusema huu ni uzushi dhahiri? Na katika matunda ya imani nuungaji mkono kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na ushindi. Kwani imani ya kweli kumfanya mja awe pamoja na Mwenyezi Mungu mtukufu, anaisema wa anna Allaha ma'al mu'minin, kwani hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na waumini. Na kwa pamoja kuna kukusudiwa hapa ni nusura, usaidize na ungaji mkono. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha allazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Na anasema katika aya nyingine, inna lananṣura rusulana wallazina amanu fil hayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hakika bila shaka sisi tunawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani na siku watapo simama mashahidi. Na anasema pia wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Na anasema katika aya nyingine, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wazafazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabu'u ridwanallahi wallahu zu fadlin 'azim. Waliwaambiwa na watu, kuna watu wamekukusanyikeni waogopeeni, hayo yakawazidishia imani, wakasema Mwenyezi Mungu anatutosha naye ni mbora wa kutegemewa. Basi wakarudi na neema na fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapana baya lililowagusa na wakafuata yanayomrizi mwenye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kuu.
Na katika matunda ya imani ni Mwenyezi Mungu mtukufu kupandikiza upendo wa mja katika mtoto za viumbe mpaka ukawaona waumini wa kweli wakihurumiana na kuwa wapole wao kwa wao na wanajiongezea na pila kuogopana. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum arrahmanu wudda, hakika walioamini na wakatenda mema arrahmani mwingi wa rehma atawajalia mapenzi. Mja anapompokea mola wake mlezi kwa moyo wa waumini mkweli, mola mlezi na mola wake mlezi na mtukufu huzipokea nyoyo za waumini. Katika hadithi kudsi anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu anapompenda mja humwita Jibrili na kumwambia, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anampenda fulani, basi umpende. Na Jibrili humpendana akanada kwa waja wake kwa mbinguni na ardhi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anampenda fulani, basi nani mpendeni, basi waja wa mbinguni nao wakampenda. Kisha anaandikiwa yeye kukubalika hapa hapa ardhini. Na katika hadithi kudsi nyingine Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, mja wangu anaendelea kujikurubisha kwangu kwa sala za sunna mpaka nikampenda, na ninapompenda mimi huwa masikio anayosikia kwayo na macho yake anayaona kwayo na mkono anaoutumia na mguu anaotembelea, na kama anginiuliza kitu chochote ninkemba, na kama angiliniomba nimkingie na mabaya ningemkinga. Na miongoni mwa faida ya hayo ni kwamba imani ni sababu ya kuondolewa matatizo na balaa pamoja na ugumu wowote. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, je, nijulisheni pindi mmoja wenu anapofikwa na janga au tatizo lolote miongoni mwa matatizo ya dunia, aombe na aombe kwayo, na Mwenyezi Mungu mtukufu atamundushea matatizo hayo. Akaambiwa ndio, akaisoma dua ya Zunnun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana Mungu isipokuwa wewe subhanaka uliyotakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu. Na anasema pia, fastajabna lahu wa najainahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin, basi tukamuitikia na tukamukowa kutokana na dhiki, na hivi ndivyo tunavyo waokoa waumini. Na hayo ni kwa waumini wote kwa ujumla. Na ninasema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na nyinyi. Thumma amma ba'd, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote. Ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mjumbe wake. Ewe mola wetu mlezi, tunakuomba umsalie mrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na kila mwenye kuwafuata mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika mgoni wa matunda mazuri zaidi ya kuwa na imani ni kwamba imani huleta usalama na amani kijamii. Muumini wa kweli anapokuwa na imani ya kweli moyoni mwake, huwa chanzo cha usalama, matumaini ya utulivu na utulivu, na watu wanasalimika wao na roho zao na mali zao. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi na mkono wake, na muumini wa kweli ni yule anayeaminiwa na watu wa kwa mali na heshima zao. Kwa hiyo sio katika maadili ya muumini kuwatisha waumini au kuwafanyia waadui, hata kama wangelikuwa sio Waislamu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameweka wazi kwa kuukana
وكمليف وإيماني كيولة أنا يموزي جيرانياك أو أنا لالا هل يكوى جيرانياك أننجا نيي أنا جوا كوا جيرانياك أننجا أكسيما صلى الله عليه وسلم نينا أبا كومنزي مونغو بتكوفو هاوي مؤميني وكويلي نينا أبا كومنزي مونغو بتكوفو هاوي مؤميني وكويلي نينا أبا كومنزي مونغو بتكوفو هاوي مؤميني وكويلي إكسيما نيناني هو يؤيو مجومب ومنزي مونغو بتكوفو akasema ni yule ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake na nasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atakuwa haja niamini mimi yule ata kaelela kilala hali ya kuwa ameshipa na jirani yake ananjaa na yuko karibu yake na yeye anajua kuwa jirani yake ananjaa kwa hiyo imani ya kweli ni ile inayofanywa muhusika awe mtu wa kufanya mema yenye kheri nyingi na kuwasaidia wengine na imani wa kweli ndiyo inayonyoosha maadili ya mtu mwenye imani hiyo na athari zake kuonekana katika mwenendo wake na vitendo vyake vyote na mihangaiko yake yote ya duniani na jinsi anavyoshirikiana na viumbe vyote wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuwaonea huruma watu wanyama na vitu kwa ajili ya kupata razi za Mwenyezi Mungu mtukufu na hakika zawadi iliyo bora zaidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu ni malipo makubwa na pepo siku ya mwisho ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu amewaandalia waja wake waliomwamini anasema Mwenyezi Mungu mtukufu innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم هكيكا ولو أميني نا وكتين دميما ملواهم ليزي أتوا ونقوا كسباب يا إيمان ياو يتكوا إنا بيتا ميتو كات ياو كتيكا مبستاني ييني نعيما نوالي ولو أميني والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون نوالي ولو أميني نا وكتين دميما هاون ديو واتوا بيبوني همو وتدوم نانا سيما من زمان تكوفوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا هكي كوالي وليؤمننا وكتين دميما هكي كسيسي هاتو بوتيزي أجيرا وعنا يتين دميما نا كوهيو من زمان تكوفوا أنا سيما كتيك هديث القدسي نموandalia واجوانغو ويما كيلا أمباتشو ماتشو hayajawahi kukiona wala masikio hayajawahi kukisikia na wala hakijawahi kufikirika katika nafsi ya mwanadamu kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun nafsi yote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha macho ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa sisi tuwe na uhakika wa imani kiitikadi, kivitendo na kwa kauli na kupelekea kuenea kwa hali ya kuhurumiana, kushirikiana, kuwa wa kweli, kuwa na haya, kuishi kwa furaha, kutosheka na kujiepusha na uongo, udanganyifu, hiana, kusingenia ompea uzinzi zuluma na kuhampulia heshima za watu na tunapaswa kuzilinda heshima za nafsi zetu na mali kuzipa haki zake na mataifa hayapa fadhila na hadhi yake ewe Mwenyezi Mungu mtukufu tunakuomba uipendeshe umtibizeshe imani katika nyoyo zetu na usifanye nyoyo zetu ziuchukie ukafiri, ufuska na oasi na utujarii tuwe na wenye kuongoka, uzilinde nchi zetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.